Tangu anapeangwa lunch shule na breakfast. Mimi nashinda njaa hapa sana. Jioni akikuja singe tunalala tu hivyo bila kukula anything. Mimi kwa nimeamua nikoroge hata kama ni uji, ikiwa niweke idawa iko hapa hivi ya kuwa kunguni. Hizi pilito ziko hapa 10 nikoroge ndani. Idanganya mtoto akunywe na mimi nikunywe tulale. Tukufe. It is exactly 6 p.m. Kenyan time. Normally, a typical Kenyan would be leaving work to go home and prepare supper for themselves and their families. But take a moment and think. That's not the case for Lucy Njoki and her son, Swale Mwashumbe. Welcome and find out why on this episode of My Story. My name is Kingori Wangeshi. Let's get to hear Lucy's story. Asante sana kwa kutukaribisha kwako. Tunashukuru. Anza kwa kutuelezea jina lako, hapa ni wapi na huwa unafanya kazi gani? Kwa majina naitwa Lucy Njoki. Hapa ni Mwiki ndio naishi. Na kwa saizi sina kazi kwa sababu ya mguu nileta shida. Nilikuwa nauza tissue papers. Nilikuwa nafulia watu manguo Kasarani, Hunters na huko mbele Seasons. Hii ndio kazi nilikuwa nafanya. Mguu iko na shida gani? Mguu nilidunga shindano, nikaguza mshipa. Sasa kuguza mshipa ikaanza kujikunja, vidole zikajikunja, katokea kikitu. Sasa shida ni kuma ndio inaumanga mguu. Ilidungwa sindano lini na kwa nini ilidungwa sindano? Nikiwa na miaka 7 ndio nilidungwa shindano. Nilikuwa naugua pneumonia kwanza nilikuwa na miezi 8 mpaka miaka 7. Nikadungwa shindano ya pneumonia, kudungwa shindano ya pneumonia ndio ili affect hii mguu. Sasa umeenda hospitali? Nimeenda hospitali Mama Lucy. Yopo ndio nafudi kwenda. Nikafanya x-ray ya kwanza, nikaandikiwa madawa. Kutoka hapo hizo madawa nikanunua 2 months. Zikanilemea kununua nikaachana nazo. Mguu haikutulia. Ikakuja sasa na uchungu zaidi. Hiyo mguu inaniumanga zaidi. Hata nalanga nimeketi chini mpaka asubuhi. Juu uchungu. Kwa sababu mguu silalangi nalanga nimekaa chini mpaka asubuhi. Mchana huwa inauma? Inaumanga hata mchana lakini mchana si sana kama usiku. So una suspect ni nini inafanya iume usiku na mchana iumi sana? Usiku ni baridi. Baridi, mguu iko na arthritis ndani. Arthritis ndio imenikula sana kabisa ndani. Inafanya mguu inaniuma sana. Sasa umekuwa na hii shida. Umegrow nayo? Ni kuanzia 7 years. Ndio nipata shida hiyo ya kudungwa shindano karibu mguu. Lakini arthritis imenipata kuanzia tuseme kitu 2017 hapo 2016. So hapo mbeleni ulikuwa unaweza kufanya kazi ya nilikuwa naweza kufua nguo, kuuza tissue papers. Okay. Sasa kabla tufike hapa siku ya leo ama maisha ya hizi siku za kisasa. Kuna sababu kwa nini uko hapa? Hiyo story ni gani ulikuwa unanipea? Ile ya kule Kericho. Ya Kericho tulimaliza kuvote 207 date 27. 28 kura zikahesabiwa, hiyo ni 27. Kura kuhesabiwa ikakuja 29 usiku tukakuja tukaambiwa saa 9 usiku tutoke wachome nyumba. Na ule anasema tutoke nyumba zichomwe ni vijana tu wa area wale kutoshi na Kericho na wazee wa huko area. Si ati watu ni majirani, wengi wao ni majirani. Walikuwa nakuja group kama watu 10. Mtoke tuchome nyumba, ukikatalia kwa nyumba ni shida yako. Wewe ukitoka mguu kusaidia iko sawa. Sasa huko kulikuwa home? Huko ndio mimi nimezaliwa Kericho. Nimelelewa huko. Lakini kwa nyumba za kukondesha, sio shamba wala ploti. So huko kulikuwa kwa nani? Kulikuwa tumekondesha nyumba. Na bado wakakuja wakawatoa? Tukatolewa na nyumba zikachomwa zote. Hakuna ilibaki. So hapo ndio ulitorokea? Hapo sasa ndio nilitorokea. Tukaenda police station ya Kericho. Tukaletwa Nairobi as IDPs. Nakuru town as a showground as IDPs. Kutoka hapo ndio sasa mimi nikakuja Nairobi 2008 mwezi wa 4.
Nikakuja Nairobi na maisha ni ngumu sana huko IDP. Kericho mlikuwa na akina nani wa familia? Kericho tulikuwa mimi na stepmother na watoto wake na baba yangu. Sasa wao mlitoka na wao huko wakakuja Nakuru? Tulitoka nao wote tukakuja nao Nakuru. Vile baba alikatakatwa, sisi tulimwacha, sisi tukatoroka. Juu ungepata time ya kumuzika. Alikatakatwa? Alikatakatwa hiyo siku ya watu watoke nyumba zichomwe. Alikatakatwa. Kwa nini? Juu alibishana na hawa, mnanitoaje kwa nyumba yangu mchome? Na mimi sijawakosea. Hiyo ndio waliulizana. Akaambia mzee unaleta kisirani, na mnajua kitu tumetufanyia. Akaanza kukatakatwa, sisi tukatoroka. So mkakuja Nakuru sasa mkiwa IDPs? Tukaletwa Nakuru za IDPs. Kwetu Nakuru za IDPs ndio sasa ikafika mahali kwa maisha ni ngumu huko IDPs. Mimi nikakuja Nairobi, nikatafuta kazi ya nyumba na nikapata pale Kawangware Muslim. Nikafanya kazi kitu kama like 5 months. Nikapatana na baba ya Swale akanioa. Alikuwa Muislamu. Na mimi nikaslimu. Ulishaslimu? Nilikuwa nimeslimu hapa Jamia Mosque. Kwa hivyo unajua hiyo maombi yao? Kiislamu najua. Najua kuswali, lakini kuja nikakuwa Mkristo. Okay. Sasa umekuja Nairobi, umeslimu, umeolewa? Nimeoleka. Sasa kuoleka tukaenda karibu Angli South. Hapo civil servant tukaanza kuishi hapo. Tukakaa hapo, nikafunga mimba. Fika miezi 6, baba Swale akapata accident ya barabara. Pata accident akalala Kenyatta. Bila lala Kenyatta, mimi nikafikisha mwezi wa kujifungua, alikaa 3 months Kenyatta. Kisha mwezi wa kujifungua, mimi nenda kujifungua mtoto, nikajifungua date 15 January 2010. Saa 3 asubuhi akapasa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi. Alikuwa ameona mtoto? Hakuwa na mtoto, alipenda tu majina. Aliambia mke wake wajifungua mtoto wa kiume, akasema ito Swale Mwashumbi. Hivyo tu story kaishia hapo. Na akapasa. Ni kama alikuwa anangoja mtoto azaliwe? Ni kama sasa hapo ni mapenzi ya Mungu. Sasa hiyo taarifa uliambiwa na daktari ama namna gani? Sasa venye alipass, sasa venye mimi sasa nitolewa leba nikapelekwa maternity, hapo sasa nikuja nikaambiliwa na nurse. Kaambia ina shida, ni mpango wa Mungu. Sasa mipango ya mazishi na nini ulifanya namna gani? Mimi sikuwa na mazishi kwa sababu Muislamu ukikufa asubuhi kabla ifika saa 7 unazikwa hiyo siku, ulali. Fika kama saa 7 zimepita unazikwa kesho yake asubuhi. So walizikwa kama kwa hospitali? Walizikwa nikiwa hospitali. Wakakuja wakaniambia unasaidia ID, brothers za bwanangu waende watafute pesa, ndio kuja nitoe hospitali. Kwa pati ID walienda wakageuza, hawa ndio wenye mwili, kila kitu ndio wanasimamia. Hao ndio wenye sasa hao ndio wanazika brother wao. Hakuna mali nitajwa kama bibi. Akasema iko sawa, Mungu ndio anajua. Na alikuwa anafanya kazi gani ama before sasa apate accident alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa mwana biashara. Mlikuwa mnafanya biashara gani na ulikuwa unamsaidia kwa hiyo biashara wewe? Biashara hapana, mimi sikuwa tena kwa biashara, ndio alikuwa anafanya biashara. Alikuwa anauza hizi vitu za Uislamu, hizi makofia, matarabush hivyo. Sawa. So nini kilifanyika baada ya walipochukua mwili wakaenda wakazika, wakasema ni brother yao na hawajui kuna bibi? Vile walifanya, walienda kwa nyumba nilikuwa naishi, wakaongea na landlord, wakamwambia brother yetu amekufa, na tuwe muzika Waislamu mtu halali akizikwa, akikufa. Akaambia ndio akaambia Bwana John ukweli. Sasa bibi yake arudi hapa, tunampeleka nyumbani vile alitumia ukora. Tunampeleka nyumbani kwa sababu akikaa patateseka. Na nyumbani kuna shamba kule, hata lipa nyumba. So tutatoa vitu tuzipeleke nyumbani, usiwe na shaka. Wakaambia kama ndivyo ni sawa. Unajua walinda na wakajifanya watu wazuri. Wakuonyesha wako na kitu ndani yao. Wakatoa vitu na wakaziweka kwa gari. Sasa mali paleta shida, wakati gari imeenda, bado tukwenda akakuta nguo zangu zimewekwa pale kando ya nyumba kwa kona. Akauliza akoza moja, na hizi nguo umeachia nani? Hizo nguo kuna mama atakuja achukue ndiye vange kwa sababu sasa hajaruhusiwa kuvaa hizo nguo. Kwa nini? Ani mume ndiye amekufa? Hapana, iko hivyo. Akasema sawa, sitaingilia mila ze, mimi ni Mkikuyu, sijui mila za Waiteta zikuaje. Lakini na shida ile kitu tutafanya, mimi nitaziweke wapi? Ziweke tu, zitafute mahali weke, tutapea jupeane nyumba, kuna mtu atuma kuja zichukue. Sawa. Na nguo sasa sia wakaenda. Hata gari wakatoa nje na wakaenda nayo.
ilikuwa Pijut. Sasa mali ilifika ndio akajua ni uongo. Mimi nikaa Kenyatta almost 6 months. Hakuna mtu ananitembelea. Hakuna mtu ananiletea hata sabuni ya kuoga ama ya kuosha nguo. Sasa venye social worker alikuja kuzunguka kauza nani akuje kutembelewa, wakasema ule mama amelala pale na mtoto. Akakuja kaniuliza unaishi wapi? Kaambia niishi Kariobangi South, wapi civil servant. Na nani kaambia mimi ni ule bwanangu alikufa juzi na sijui mamemuzika sijui. Lakini najua meziko juu ni Muislamu. Okay, sawa. Si akaniambia haina shida, mimi nitakulilizi wende nyumbani. Utaenda wapi? Kaambia sitakosa kwa kwenda. So kwa hospitali ni risk. Mimi nikapewa nikaandikiwa barua. Ngoja kidogo. Mbona ulikaa miezi 6 kwa hospitali? Kwa sababu ya kukosa pesa ya kulipa ndio nitoke. Wakati ulikuwa nalipa 3400 ndio utoke. Na sikuwa na hata shilingi. 34,000 ama 3400. 3,400. Okay. Hizo sasa 3400 umekosa. Lakini sasa umeachiliwa na social worker. Sasa mimi nikatoka hospitali, kabeba mtoto wangu, social worker kanipea 200, kabeba mtoto wangu mpaka pale civil servant. Kufika leo ndio akaniuliza ni wewe nimekuona ama ni macho yangu imeona giza. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia karibu. Nikaingia, usiende huko kuja kwangu juu nyumba ishapata mtu tayari. Nikaenda nikaketi chini, wakanipikia chai, nikakunywa, kaambia lala hapo kwa kiti kidogo. Nikamuuliza kwa nini? Wewe pumzika hapo kwa kiti, tutaongea baadaye. Sawa. Mimi nikapumzika hapo kwa kiti, nilikuwa naona mgongo, juu ya venye kulala hospitali ndio kuna baridi huko Kenyatta. Mimi sasa ndio tukakaa chini, tukaongea, kaniambia watu wakina bwana wako walikuja, kaniambia sasa nikampea story when nimwachie hospitali. Akaniambia watu wakina bwana wako waliniambia wewe unaenda unapelekwa nyumbani. Wewe ukae Nairobi tena. Kwa sababu umejifungua na huko nyumbani hutalipa nyumba. Kwa nini? Kwa sababu hapa Nairobi natakuwa nakulipia nyumba. Basi mimi ndio sijui, kwa sababu mimi nakuanga hospitali, hata barua nimetoka naye ndio hii nikawaonyesha. Wakaniambia hapo tunaamini ni kweli, so weka hapa mpaka wewe tutafanya. Nikamwambia ni sawa. Nilikaa hapo kwa landlord only 2 weeks. Kwa nini venye maisha ngumu, nikamwambia mimi hapa sitakaa tena. Mimi ndo nikabeba mtoto wangu, nikakuja naye mpaka hapa hivi Mwiki. Hapa nilikuwa nakujenga kuuza nguo za ladies. Za nini zinazungusha huku, kisha narudi nyumbani Kariobangi South hapo civil servant. So huku nilikuwa najua huku. Nikavuka huku Mwiki, nikatafuta nyumba na nikaanza kuishi. Sasa vile nilianza kuishi, ndio nikaambia huyu landlady, mimi tutaongea siku nyingine, nitakwambia mambo ikiwa mzuri. Mimi nikakuja hapa Kariobangi, nikauza simu yangu pale stage. Ukauza? Simu yangu ya mkono. Na nikaenda nikakodisha nyumba 1500, nikaanza maisha. Sasa huko ni wapi? Hapa Mwiki? Pale chini Mwiki, pale Mwiki Secondary. Kuna shule tu Mwiki Secondary hapo ndio nienda nikaanza maisha hapo. Nianza maisha hapo. Sasa nikaanza kwenda kufua nguo Kariobangi South. Hapa Hunters Seasons na pale mbele hapo mbele nikafua manguo, nikapata capital, nikamwaga tissue papers. Nikaanza kuuza tissue papers. Nilikuwa namwagiwa na lori. Nazipanga hapa kwa nyumba mpaka pale juu. Nazungusha, sio kumwaga mali, kuzungusha. Naamka asubuhi nazungusha beli kama 8 asubuhi. Jioni nauza beli kama 8, nafunga kazi. Ndio kwa nyumba sibiri nimeenda nimefua nguo. Nakuja naanza kuzungusha tissue paper. Nikauza kabisa, nilikuwa nafanya kazi mzuri. Nilikuwa miaka almost 150,000. Kwa hiyo kazi ya tissue. Kwa hiyo kazi ya tissue na kufua nguo. Na nikanunua vitu za nyumba. Sasa sasa hapa 2019 ni saa mguu ikakuja kanilemea. Siwezi kufanya chochote, siwezi hata kutembea, naanguka hapa kwa ploti, naamushwa, naingizwa kwa nyumba hivyo. Hii mguu tu. Sasa nilikuwa nikavunjika meno. Ulianguka ukavunjika meno? Niamka pale Mwiki nikavunjika meno. Hii mguu tu. Nienda hospitali sasa Januari, nikarudi hospitali tena sasa hii mwaka. Hasa pale Mama Lucy nilipigwa picha hii ya Januari, X-ray ya Januari. Hii ya kwanza ilikuwa 2019. Januari ilikuwa pale Mama Lucy. Nikapigwa picha tena. Kupigwa picha nikaandikiwa dawa zingine. Sina pesa za kununua. Sina nini, nimeuza mpaka vitu za nyumba, nimeuza TV, nimeuza home theater speaker 2, nimeuza jiko 2, nimeuza mtungi ya gas ya 13 kgs. Sasa nimeuza vitu za nyumba, nimeuza vitabu, kuna mtoto ni shida,
Ndio amepewa free education na Kasarani Adventist shule SDA. Wakati nilikuwa nalipa mpaka shule private. Nilikuwa nalipa vizuri sana. Fika class 5 hapo sasa tulikuja sana 2019 nikalemewa. Sasa nikashinda sana ndafanya nini? Wakaniambia maswali ndio ni first parent wetu. Hata kuweka nje kitu tafuta textbook, vitabu za kuandikia, bairo hizo vitu kama hizo, tuendelee na masomo, lakini school fees hatakulipisha. Kaambia Mungu abariki ni shule ya Church SDA. Mimi mama yule ndiye dongo nenda kaongea nao akaweka kitu kwa bonde mpaka ikakubaliwa. Na sasa nikuulize, macho yako naona ni red. Ni kwa nini? Silalangi usiku. Nalanga nimeketi chini juu uchungu. Mimi nalanga nimeketi mpaka kuna pambazuka. Ni uchungu. Haulalangi? Silalangi, nalanga nimeketi kwa kiti ya plastic hapa mpaka asubuhi. Neka mguu kwa maji. By the time ulikuwa unafika kuuza TV na home theater na hizo vitu umetutajia, ni kwa nini? Ili tununue chakula na nilipe nyumba. Saizi nyumba yenyewe timefika iko na miezi 7 sijalipa nyumba, nalipaka 5000. Junicho yangu iko hapa nje na bafu na tushe na mtu ni yangu na mtoto wangu na mgeni wangu. Niko na 7 months sijalipa nyumba. Miezi 7? Niko na miezi 7 sijalipa nyumba. Kwa sababu huwezi enda kufanya kazi. Siwezi weza kwenda kufanya kazi. Hii mguu nikienda tu kidogo naanguka, nimeisha nguvu naanguka. Naosha na chumvi alafu na nini? Alafu hii nini? Hii Graceline massage, alafu nipaka ikaluma. Hizi ndio natumia sina nyingine. Sasa niliandikiwa nishindo kununua. So sasa umeuza hizo vitu zote? Niliuza TV. Nikauza home theater speaker 2. Nikauza jiko. Jiko ya mijiko 2 ya kupika na gas. Nikauza mtungie gas ya 13 kgs. Sasa next ulikuwa umetarget kuuza nini? Sasa nilikuwa nimeangalia kwa nyumba nitauza nini, naona hakuna. Kabati niambia mtu akuje nunue, ananiambia atanunua 2,000. Na nilikuwa ninunua 15,000, nikaona hapana. Sasa ile kitu kimefika, mimi nilikuwa nimeamua nikoroge hata kama ni uji, ikiwa niweke dawa hii kwa hapa hivi, hii ya kuwa kunguni. Hizi pilito ziko hapa 10 nikoroge ndani. Idanganya mtoto akunywe na mimi nikunywe tulale. Tukufe. Ndio tulikuwa tumefika. Mimi nilikuwa nimefika hapo. Pole. Hiyo dawa ya kunguni ulinunua kwa sababu ya kunguni ama? Nilikuwa nimenunua sio hapa kwangu hakuna hata menda, nilikuwa nimenunua napiganga nyumba dawa kitu kama mwaka kama mara 2. Hii dawa ni ya 2019 imeisha hapa kwa nyumba. Ndio nipiga mara mwisho 2019. Lakini haitatumika hivyo ulikuwa umefikiria? Juu sana nikiangalia ni nyumba imelemea. Mr. Kingori. Sina pesa ya kulipa. Ni mtoto bairo niliomba ndiende kuandikia shule. Nilienda kaambia mtu wa duka nisaidie bairo mtoto ende nini andikie shule. Na pesa nikaambia mimi ndo sinikopesha juu sitapata kukulipa. Jamaa akanipea bairo. Alinipea bairo moja. Nikapea mtoto na pencil. Sasa nenda nazo shule na kuja nafanya nazo homework. Kama ni textbook na textbook 4. Zile nishinda kukuta yani zile konazo zilitoka all from Kirinyaga mpaka hapa. Kuna siku nilipost kwa Facebook, mami akaniambia kama unaongea ukweli nitakutumania textbook kutoka Kirinyaga mpaka hapo Mwiki. Unajua kama ina Magoro. Unajua hapa nikaambia kama nataka kutia ni ukweli shika namba Maina Magoro mpigia kwambia mani ukweli. Kaambia mama anakuwa na disability ya mguu. Na hata mbia sinanga nguvu jumia hata mimi mtu wangu kwa na disability siweza kumsaidia. Ni vigumu. Na mama anapitia magumu. Basi kesho napenda textbook na zitafika hapo Mwiki. Na textbook zikakuja zikanifikia mpaka hapo Mwiki. Nikazichukua nduthi nikaenda mimi na kanilipia na kanipea 50 ya kurudi mpaka hapa. Tangu mguu iko na shida umekuwa ukisurvive na well wishers kama Maina wa Magoro, huyo mtu wa Kirinyaga. Huyu mama wa Kirinyaga tulijana naye tujuzi kwa Facebook. Alipost akasema niko na vitabu natafuta mtu wa kusaidia. Nikaambia nisaidie mtu wangu anaenda 7 na ana textbooks na mimi niko na disability ya mguu na mguu wenyewe ni mgonjwa. Sio disability peke yake. Kaniambia kama akaniingia inbox kaniambia kama unaongea ukweli nipe namba yako nikampatia namba kwa inbox. Akaambia nani nitaconfirm kwani jisiku watu ni waongo. Facebook kuna wakora. Akaambia ni kweli kuna wakora lakini sio wote. Akaambia basi mimi nitazitumana kesho. Wacha nipe namba ya Magoro. Nikaenda hapo kwa Magoro na nduthi. Akaambia mimi na Magoro ongea na mama. Akaongea na yeye.
Kaambia nimeongea naye na ameniambia ni ukweli. So mimi kitu kusaidia ni textbook jenye upandia pesa. Saizi zijakaa vizuri. Lakini nakwambia Mungu akufungulie njia. Nikaambia hata hapo umenisaidia. Amen. Sasa hizo textbook haziko zote, kuna ini hakuna. Primary mathematics, primary CRE na primary swali atawaambia. Sikumbuki hizo zingine atawaambia. Sasa ndio ufikirie kukunywa hiyo dawa ya kunguni. Ni kufikiria ile kazi ulikuwa unaweza kujifanyia na saizi ya uwezi ama namna gani? Ni kuangalia naona sina mtu anaweza nisaidia King'ori. Sina watu wetu. Sina pa kupeleka mtoto nikatupo nje na landlord. Nikaangalia nikaona hata tunalala njaa. Kama si kuangalia nyumba kutoka asubuhi kuna kitu imepikwa kutoka asubuhi. Tumeshinda bila kukula. Ni maji tumeshinda nikikunywa. Kwa sawa. Tangu anapeangwa lunch shule na breakfast. Mimi nashinda njaa hapa sana. Jioni akikuja singe tunalala tu hivyo bila kukula anything. Kama leo jioni mtakula nini? Hatutaki kukula. Hii nyumba iko haina hata chumvi, hata nini hakuna, hata mkebe sukari na kitu niko pale. Hapa hakuna anything, tuko tu hivyo hivyo. Hapana, hamtalala njaa. Leo tutanunua chakula. Tutanunua unga. Mungu awabariki. Wewe haujakula leo? Mimi sijakula anything tangu asubuhi. Sijakula chochote. Mtoto ana survive na chakula ya shule. Akikula shule, akunye breakfast, wanapeanga uji saa 4. Wanapelwa lunch mchele na maragwe, masa zingine mchele na cabbage ama ugali na cabbage. Akishapewa hivyo, hiyo story imeisha na kujaga naingia, mama kuna kitu hakuna, kama iko namwambia sawa. Kama hakuna ananiambia tuombe tulale. Tunafunga mlango tunaomba tunalala. Na wewe ulikula lini mara ya mwisho? Jana saa 7 nilikula mwisho, jana saa 7. Nilala hivyo hivyo, jana nikashinda hivyo na jana saa 7 nilikula mwisho. Sapa nilala hivyo na leo nimeshinda hivyo the whole day. Sijakula chochote. Pole, leo utakula. Asante, Mungu awabariki. Leo sapa mtakula. Mungu awabariki. Pole sana. Na hiyo dawa ya kunguni ni ya kunguni. Si ya mtu, si ya uji. Ni mali kwa nimefika, Mr. King'ori, si upende yangu. Ni kuangalia hata sabuni ya kuoga peke yake hatuna, tunaoga maji bure, ndio tuko na maji kwa bafu ya kuoga. Sijaruhusiwa kuoga maji baridi, na bindi nioge maji baridi, hata moto hatuna. Kale kakoko ndio tupikana kwa kana moto. Inabidi sasa nioga maji bila hata sabuni. Na mimi ni mama, unajua ni mbaya. Umeshawahi fikiria kwenda kuangalia pahali baba ya Swale alikuwa ametoka ama kitu kama hiyo? Niliambiwa Mr. King'ori nikifuata hizo vitu, mimi ndio nitawekwa chini. Sasa nikaamua Mungu anisaidie na njia nyingine, kwa sababu inaambiangu hata mtegemee mwanadamu amelaniwa. Acha Mungu asaidie njia. So ninunua vitu za nyumba. Kama si mguu imefanya nikaanza kuuza vitu. So nilikuwa na plan nifanya tu kazi ya tissue paper na kufua. Nilikuwa najifichia pesa yangu ninunue kaploti. Lakini sasa ndanunua je na hii mguu. Na unasema ulikuwa umeinvest kama 150,000 kwa hiyo kazi? Nilikuwa nimejikia na 150,000, lakini nilipa nazo nyumba, nikanunua dawa 2 months. Ndio kila kitu ninakula kwa nyumba, ikaisha hivyo. Kabaki sina tandururu. Nilikuwa mpanga atakuweka duka kwa nyumba, tafuta nyumba nyingine nikiishi niweke duka kwa nyumba. Kisa ndeka na nini? Huyu landlady ambaye amekuweka hapa, unaweza mwambia nini? Mimi yangu ni kumrudishia shukurani. Mungu wa mbinguni ambariki mbona nivumilianga. Lakini juzi nilikuwa nataka kwa kama nataka kuchoka na mimi. Nikamwambia kuchoka na mimi sina mahali pa kupeleka mtoto. Nitampeleka wapi? Akaniambia nakwambia Mungu afungulia njia, nilikuwa hard working. Uje niomba hata kiberiti. Lakini hivi majuzi imeanza saa kuniomba mpaka kiberiti. Mimi namwambia tu Mungu ambariki, amuonekane, amuongeze miaka mingi, kwa sababu ni mama akona huruma na ogopa Mungu. Na ni Mukisi, si Mkikuyu mwenzangu, ni Mukisi. Mungu amuinue na amuongeze miaka mingi. So saa hii tuanze ni nini unaweza hitaji? Saizi naomba yote atajitolea kunisaidia.
mimi ninunuliwe dawa. Nudi hata kama tutafutie hata kama ni chakula. Na mtu ajitolea niweke hata kama ni kazi. Niweze kusaidia mtoto wangu. Jua hiyo mwaka mwingine anaenda secondary. Sina sijui nani atamsomesha. Sina mtu nani atasoma. Niko na mtoto mwerevu sana, anashika maximum 4 na kama ya juzi alikuwa na 421 class 6 and 7 alikuwa na 421. Naomba tu mtu ajitolea asomeshe mtoto. Mtu ajitolea asomeshe Swale. Juu ni mtoto mwerevu na ana tabia mbaya. He's a very good boy. Ni anasaidia kazi hapa kwa nyumba. Pole mama. So wewe sasa mguu ikitibiwa unaweza fanya kazi? Mimi mguu ikitibiwa niwekewe kazi, nitafanya kazi King'ori. Mimi sina shida, nitafanya kazi juu mtu anafanya. Mungu anaambia Mungu bariki kazi ya mikono yangu. Na Mungu anakuza nini uko nani kubariki, niko na hiki. Sasa nitamwambia niko nini anibariki, sina chochote. Tueleze mambo ya Swale. Swale ni mtoto mwerevu sana. Ako na miaka ngapi? Ako na miaka 12. Nimlelea akiwa wawana mpaka mahali amefika. Nimlelea na Mungu mpaka mahali amefika. Ni mtoto mwerevu sana. Amesema mpaka sana advertise, mimi ndo nianze shule first administration. Mpaka amefika sasa kwa class 7. Next year ndiye anafanya class 8. Ndio ende secondary. Na ako na talent? Ako na talent. Yeye uchora. Hii picha ndio alichora hii. Juzi alichora na alichora na dakika 3 na akaikala akamaliza na nikakuwekea kwa WhatsApp. Sasa wewe ukiona ile kazi anafanya kama hii despite shida zote zile ziko unafeel aje kama mzazi? Nasikia naambia Mungu asaidie hiyo nini isipotee, hiyo talent yake isipotee, iendelee tu kugrow. Hata naendesha skita Swale huyu. Swale ni kipa, ni footballer kipa hapa Maisa ground. Hata Saturday walichukua upande wa Githurai na hakuna hata goli moja alipigwa. Anajua kazi ya kipa. Ni mtoto ako na talent mingi Mungu amempea for free. Juu kama kuchora hajasomea, juu Yesu wa CBC. Na ametuchorea. Lakini amwachorea tuko. Sasa wewe kama mzazi wake ukiona vile ako na bidii, ni mwerevu, ako na talent, una feel aje? Na feel vizuri. But niko na stress kwa sababu mtoto atasoma aje na sina nguvu juu ya Mungu. Kama meno zinaniuma zote King'ori. Bila nianguka zilitingizika karibu zote za mbele zinaniuma zote. Pole. Sina pesa ya kungolewa. Gongo inaniumanga juu ya Mungu. Sasa hapa ndio unashinda kila siku? Mimi nashinda hapa kwa kiti ama kwa bed. Nikitoka nitoke polepole kapo kwa dirisha yangu imeangalia hapo kwa barabara, hiyo dirisha kwa barabara. Nikapo nirudi polepole ningie kwa nyumba. Jota nikienda mwiki nitakuja nimeshikaniwa. Kama mwenye ametoka kunywa changana, mimi sikunywa, mimi si mlevi. Ningekuwa mlevi Swale kwa hivyo. Swale mwenyewe ni mgonjwa, ako na mweba. Nimpeleka hosi. Nimpeleka hosi akatibiwa. Na hapa chini hospitali ifunguliwa, akaandikwa hizi madawa, tukakosa pesa za kununua. Hizi. Tukakosa pesa za kununua hizi madawa. Tunaandikwa pale chini za mweba. Hata mwanamwone hivyo ni mgonjwa, ndio tu anajikaza. Sasa hujanunua hizi dawa zake? Hujanunua hizo dawa. Na kwa shule. Na nimwambie ndio shule juu ya mtihani ya kufunga. Sasa nilienda jana na leo. Hiyo wiki yote imekuwa pa nyumbani juu ya mweba. Alikuwa anaendesha kutapika na joto. Kenda kapimo kaambia kuna mweba. Ulikuwa na feel aje wakati huo wewe? Akiwa mgonjwa. Mimi nilishwa na nguvu. Hata karibu nianguke hapo hospitali ndio wakaniambia, "Juu hapo ndio analipisha." Mama mmoja akajitoa akaniambia, "Ndakulipa ndio enda mtoto apimwe ndakulipia." Akamwambia asante. Nilishwa na nguvu. Jiko na Swale ndio msaada wangu wa kesho. Sasa tena amegonjeka. Mimi nitabaki na nani? Pole. Swale ataenda hospitali. Na hata wewe utaenda hospitali. Amen. Tashukuru Mungu ni mwema. Na maisha yako irudi pahali ulikuwa unajifanyia kazi. Amen. Hiyo hata kama ni tishu ulikuwa unauza, kama utarudi kuuza uendelee kuuza. Amen. Amen. Kwa sababu Wakenya wamekusikia. Amen. Mimi hata niwekewe tu kazi tu nitafanya. Mimi si mvivu. Simena mimi si mvivu. Kweli. Mimi si mvivu, mimi najifanyia kazi. Nilikuwa nalipa shule kuanzia baby class up to class 5 ndio nikalemewa. Nimelisha Swale kuanzia kiwa 1 hour mpaka hapo amefika.
Kwa majina naitwa Margaret Olenge. Hapa ndio nyumbani na mimi ndio landlady yake. Tumekaa na yeye zaidi ya miaka almost 5 years. Na wakati alikuja alikuwa anauza tissue. Miguu ilikuwa haikuwa mbaya sana. Lakini alifika akalemewa. Alikuwa anaanza kuanguka. Hata akifika pale kwa geti huwa anaanguka. Kwa hivyo amekuwa na hiyo challenge for a long time. Lakini sisi tumemvumilia. Mimi nilimchukua kama mtoto wangu. Nikasema mlemavu siwezi nikamtupa na ni mama mchane. Mama mchane lazima tumsikirie. Saa zingine huwa analemewa kabisa kabisa. Lakini tunaomba usaidizi natoka mahali anakuja anapewa. Afadhali akae kwa nyumba. Saa zile amelemewa kama ni chakula huwa anapika tunakula sisi wote. Hayo ndio maisha tunaishi. Na nguo? Nguo aje? Nguo, mavazi. Mavazi. Mavazi ndio nanunua mtumba. Unaendelea na maisha. Na sasa kama hivi. Kama saizi uniform zake hata zimekuwa fupi. Trouser zimekuwa fupi, sote hata zimeraruka zingine. Mwambia tuwajikaze, Mungu atakuja. Vumilia, tukiatia kimetoboka chini ya shule. Mwambia vumilia tu, Mungu atakuja. Ndio maana nilikuwa nimechoka King'ori. Hauna contact na wale watu your step sisters, brothers? Hata waniongeshe kwa sababu step mother aliniua, alisema mimi nilikufa. Mimi aliniua nikiwa hai. Kuna mama tulikutana mahali akaniambia nimsaidie namba step mother ampigie, hata nilitoa kwa simu 2012 hiyo namba. Nilipigwa na tumenye tunaongea na hivi King'ori, pigiwa alisema Njoki alikufa. Mimi Njoki sijui ni nani, alikufa tukamuzika kitambo na tukamsahau. Mimi aliniua nikiwa hai, lakini msamehea. Mimi sijabeba hiyo vitu kwa roho, nimsamehe lakini kwake siwezi enda. Mtu anakuwa ukiwa hai na ukienda kwake sasa kuweka chakula sumu kufe. Mimi aliniua nikiwa hai, so sinaga any connection nawa. Nilimaliza niambia acha Mungu anishughulikie. Sasa ni wewe na mtoto wangu. Hivyo tu, hata nikakufa sahi taziko Lang'ata ni story ishe. Kuna mtu atakuja kunizika mimi, ni mimi na Swale. Hapana, haukufi sahi mama. Sasa nilikuwa nimeamua niweke uji dawa tukunywe, niweke dawa hii ya kunguni na hizi Piritons tukunywe tukufe, tuzikwe na municipal yetu ishe hivyo. Hiyo nilikuwa nimeamua. Hapana, kwa sababu ya shida. Kwa sababu ya shida utafanya nini King'ori? Kericho sina makao. Tuko tu shamba za rent za kukondesha. Huko tumepigwa, tumefukuzwa, tukaambia sio kwetu. Hapa Nairobi nimekuja, ndio nimeenda kusimama, mguu imeleta shida. Kanguka nikavunjika zimeno. Sasa zeka kanguka nikavunjika zimeno. Ni mimi huyo nikanyang'anywa vitu. Sasa mimi ni wanani? Si kwa nini nimefika mwisho? Hiyo ni pesa ya nyumba, mwenyewe nataka pesa ya nyumba sina. Nifanye nini? Huyo ni shule nimeshindwa kulipa, nimepewa free education, primary, secondary atasoma na nini? Na mguu ikanyagi chini, ni uchungu. Hata siku nienda hapa nyuma kwa msalani, kutoka choo kukuja, nikaanguka, mtana kuja kutukomba ma plastic ndio nishika mkono. Akaniingiza kabisa kwa mlango, akaniambia shikilia meza uende kwa nyumba. Nikaambia sati. Akaambia nandi, mko tu kwa nyumba na mama ameanguka. Ameumia. Wako wapi? Nimempeleka kwake kwa nyumba. Nani mama Swale? Akakuja mama Swale. Nikamwambia nimeenda choo, kutoka kwa choo nikaanguka. Nimekanyaga tu sina ubani kaanguka. Na si ati nimetegwa na kitu. Na huwezi tumia zile clutches za kutembea nazo? Clutches mimi ninaweza nikipata msamelemani ulie hiyo bakora kutembea. Ni sawa, lakini for mimi siweza kujinulia chochote. Siwezi, bakora ni mzuri. Hii mkoaji ni mzuri, lakini mimi sina uwezo wote saizi for now sina. All will be well. Amen. Yes. Ule anataka kunisaidia, namba ni 0724 491 202 na Mungu awabariki. 0724 491 202 Lucy Njoki Kamunda. And that's the sad story of Lucy Njoki, who stays here at Mwiki in Kasarani. And as you've heard, at some point in life, recently, she had contemplated taking poison and give it to her son because of stress and depression.
because she does not have any other way out. But at least we've come today and you've heard the story. I pray that you'll come through for this family. It's just her and her son. Right now she is sick, her son is sick. She has sold household items for survival, for food. At least today, they are assured they have a meal because we are here. What about tomorrow? I pray that you'll come through for Lucy and her son, Swale. That has been my story on Tuko. My name is Kingori Wangeshi. Thank you so much for your support. Kindly join our Patreon program and YouTube membership. You'll help, and your help will come for such cases. Thank you.